I'm here strongly to apologize to the family of Kenyatta family, the entire family. I'm here to apologize to our mama Ngina. I'm here to apologize to our president, our outgoing president, Uhuru Kenyatta. I'm sorry for the remarks that I made a few days ago. I regret on behalf of my family. I do apologize. Pole sana. I didn't mean it. Mama aliingia siasa akaongea juu ya Ruto. Na mnajua mimi napenda Ruto. Lakini siasa ni mbaya. So I do apologize. Pole sana kwa familia. Pole sana mama. Wewe ni mama wetu. Something sweet to have a mom alive. I lost my mom, Priscilla, and I'll never see her again. So, pole, naesa sema pole sana, through my heart. Mulisame, na mimi kama mulinikosea pahali saa zingine nasikia uchungu, nimekosame, we are human beings, we make mistakes, and we forgive each other. Siasa itakucha na itaenda. Uhuru ataenda, tutakuwa na mwingine, na huyo mwingine ataenda. So, sisi tutapaki. Pole sana, asante sana. Mungu akubariki wote. God bless our beautiful country.